Yes. Nimetumwa kwa daktari. Umetumwa kwa daktari? Yeah. Sawa, toa kofia. Hmm? Toa kofia. Huko ofisi za serikali. Hmm. Utoa hiki yake na kofia. Oh, sawa. Kingine unaacha kofia wapi? Hmm. Kwa mlango. Unako na kadi? Aya, hapana sina kadi. Kadi ni kadi sasa. Unataka kununua kadi. Kadi ni 700. 700. Card, hii ni card 1, wewe ndio umetufungulia kazi, hiyo card ni 700. Sasa hii usikwai acha tena. Ukiacha utanunua tena 700. Hadi utakuhudumia serikali huku. Serikali haitahudumia watu wenyewe. Hawajihudumi. Unasikia? Yeah, umepimwa temperature? Eh, nimepimwa. Zimekuja ngapi? 35. Watu wa 35? Mm. 35 na above unalipa. Watu wa 35 na above. Watu wa 35 na above wanalipa 2000. 2000. Utatuma kwa hii namba. 0707 7478. 2000. Ukifika kama uko na 35 na above ni 2000. Ungekuwa na 20 kama 20 chini ya 2024 huwa ulipi. Sawa? Eh. Shida uko na shida gani? Nimekuja kuuliza bibi yangu ako na mimba mwezi moja, anafaa kuanza clinic. Maneno ya mimba, yeah. Maneno ya mimba sasa, yeah. Hapa kwa 2000, yeah. Watu wa mimba wanalipa. Juu kutoka mimba, clinic, yeah. Watoto, sindano, yeah. Unaongezea 3000. Yeah. Hii 3000 ukilipa, utume message useme ni ya consultation. Hile, yeah. Namba itakuletea utume message useme ni consultation. Yeah. Utume bado kwa hii namba. Sawa? Yeah. Hizo ni mimba, sindio? Yeah. Aya. Ti yako na mimba ya miezi gapi? Ako na 1 month. Ah, 1 month nayo amekuchelewa. 1 month, yeah. Clinic inaanza na 2 days. Eh? 2 days. Sasa, yeah. Huyu amechelewa sana. Itafanya umemnunulia dawa. Nitakuandikia dawa, iko wapi kadi? Shika hii. Sasa hii ni nafaa kunalipa tena 2 days. Utalipa ya 2 days. Yeah. Hii kadi, yeah. Utampatia kuna dawa za 1 times 7. Mm? 1 times 7 anakuja moja mara 7. Sawa sawa? Moja mara 7, yeah. Akikunywa moja, akikumbuka anakunywa hiyo nyingine. Akikumbuka anameza nyingine, akikumbuka anameza tena nyingine. Anaweza meza up to 10. Bora dawa imeingia kwa mwili. So ni 1 times 7 to 10 maximum. Haya, nitakupatia nyingine hapo utanunua kibuyu ya zinc. Yeah. Kibuyu ya zinc na kujanga 1200. Asubuhi anakula vijiko mbili za zinc. Kila jioni, hizo ni 4 spoons of zinc. Yeah. Hii inayo potassium. Yeah? Potassium unaweza nunua kagunia kwa sababu atakunywa kutoka 1 month hadi 9 months. Potassium akulange vijiko 7. Mm. Baadaye. Mm. Na kuna ya kupaka. Mm. Kuna moja ya kupaka yenye sitafangi sana kusahau. Hii inaitwa biodigestion. Biodigestion atapaka kwa mguu katikati ya vidole. Mm. Hizo. Mm. Hizo ndizo vitu zinyafaa kuwa nazo. Na anaongea kwa simu? Sana. Anaongea na simu? Sana. Simu kuambia avoid phone calls. Kwa sababu mtoto inaweza haribu mouthpiece ya mtoto kwa sababu unajua mtoto anaisikiza. Hmm. Avoid phone call kama anaweza tu a message, atume message. Ah. Sawa. Na sasa aanze clinic. Haya, sasa clinic. Hmm. Huku Dandora, yeah. Huku ni department ya injury, yeah. Na injections. Huku ni kidonda, tunashona na tunaosha na tunadunga sindano. Uh-huh. Maternity wing, yeah. Branch kwa Eldoret. Maternity, mm-hmm. wing kwa Eldoret. Hapo ukishuka kwa matatu, Eldoret Plaza, yeah. First floor room number 6. Kutoka hapa mpaka Eldoret. Eldoret, no. Uende, yeah. Ulize Dr. Michael. Yeah. Dr. Michael. Dr. Michael, unafaa kufika 5. 50. Anaingianga 6 anatoka 6:10. So 5:50 ukue hapo. Sasa ukimkosa hiyo siku, mm. utamuona tena 6th June. Mm. 6th June. Mm. 5:50. Mm. Ukimkosa, I hope hata atakuwa amezaa. Mm. Sasa, mm. huyo na yeye utafaa kumlipa 6,300. Hizo, mm. utalipa hapa. Utalipia hapa main branch kwa ile namba nilikwambia. Mm. Utampatia akipitia weekend kwa sababu anaanza simu. Sawa? Sawa. Tutakutumia message ya simu ndio ujue wajue umelipa. Hii nayo, yeah. Kwenye hospitali anaimba utalipa 200, mm. tunamnunulia CD ni volume 3. Mhm. Unaweza pelekea mama asikie. Mhm.
akipenda anaweza kuja bonus tu, utalipa 200 pale kwa gate. Aye, sawa. Aye. Friday 5 battle, don't it? Aye.